우리의 주피 코니 지나라 코리 누리웨 우파르메와 코우제 우타카로 파니케 아파두니아니 카마진세 우나비오파니카 주피코니 tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yeyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen baba wetu uliye juu mbinguni jina lako liinuliwe ufalme wako uje utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni tupe chakula la kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea usituweke kwa majaribu yale hatuwezi lakini tukoboe kwa yoyote kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele amen haeri bono kosi bina hairabi baba wetu wa juu mbinguni kwa jina lako mwana kondoo wa Mungu ninanyenyekea kwa uwepo wako ninanyenyekea kwa damu yako ninanyenyekea nikitubu dhambi zetu sote za kutokutii amri kumi zile ulipatia profeti Moses ili kaabudiwe na ikaheshimiwe na kila kisasi na wakati ulipeana amri kumi Israeli hawakutii wala hatujatii amri kumi zako ninatubu kwa hii damu yako mwana kondoo wa Mungu ninalete Israeli kwa damu yako nisamehe dhambi zote ninatubu dhambi za Yerusalemu ninatubu dhambi za Chiwisi ninatubu dhambi za mataifa kabila sote lugha sote natubu dhambi za wafalme natubu dhambi ya kabila kumi na mbili ya wana wa Israeli Yuda Rubeni Gadi Asha Neftali Manase Simeoni Levi Zebuluni Joseph Benjamin ninatubu yote kwa damu yako mwana kondoo wa Mungu naleta dhambi zote
zote sawasasi na watoto kwa damu yako, nalete dhambi zote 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 kwa damu yako. Kisasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nisamehe. Nina tubu. Nini. Oya ilibiri samara itomira. Aya ilibira ibiri unibaretiwa. Oya nisamehe ni alibiri kiuti. Nisamehe. Nitakase na damu yako. Pokea ni damu yake mwana kondoo wa Mungu. Maana ufalme wa mbinguni umefika. Hukumu ya Mwenyezi Mungu imefika. Oya roho nini. Pokea ni damu mkalilie hii. Damu iwatakase dhambi zote. Pokeeni damu, pokeeni damu, pokeeni damu, pokeeni damu, pokeeni damu, pokeeni damu, pokeeni damu yake mwana kondoo wa Mungu. Njia ya juu, njia ya utakatifu, anaja upesi. Mkifaa mavazi nyeupe. Ni mita sita mara tatu kila mtu nguo tatu. Wanaume ni trosa kitaba ya ndani. Mchipia kuvuga ya ile nguo nguo ya juu ni pana yafika miguuni. Mikono ni refu si goraudi kitaba ya karibia mita mbili ya kujiwekelea kwa kichwa. Watoto wa vijana vile vile, wa mama na wasichana nguo zenyu ni refu safika miguuni. Iko na kitaba ya ndani gather waist, mikono refu si goraudi kitaba ya karibia mita mbili ya kujiwekelea kwa kichwa. Na kifua mama isikukamate ni nguo ya utakatifu. Mkitazama juu, Yesu Kristo aja upesi. Labi. Ni Prophet Tiresia Mlimani wa Sinai